Okay. Nimekuwa naulizwa sana hili swali la wanawake wengi sana wananiuliza. Mbona sisi tunaonyonyesha hutusemi? Mbona sisi tunaonyonyesha hatujawahi kutuambia chochote? Sasa hii inakuhusu. We mama ambaye unayenyonyesha, ambaye umetoka kujifungua. Naongea na wewe ambaye unayenyonyesha, una mtoto na wako na miezi 3, 4, 5, 6, mwaka mpaka wale wa miaka 2. Leo napenda kuongea na nyinyi. Kwa hiyo unaweza ukaongeza sauti ya simu yako, kaa sehemu nzuri yenye usikivu ili uweze kuelewa. Leo nataka kuzungumzia mambo muhimu kwa mwanamke, kwa wanawake wanaonyonyesha, yani ambayo wengi hawayajui. Mambo muhimu sana ambayo tunakwenda kuzungumza siku ya leo. Kwanza umuhimu wa kunyonyesha, tunatakiwa kwanza tujue kwamba maziwa ya mama ni chakula kamili kwa mtoto, kwa sababu yana protini, yana carbohydrate, yana vitamin, yana vitu vyote ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya mtoto kukua. Kosa moja linalofanyika ni wale wamama wengi wanapokuwa wametoka kujifungua kuwanyima watoto wao maziwa yale ya kwanza wanayamwaga. Hilo ni kosa kubwa sana, haitakiwi. Ile ziwa la kwanza linalotoka linakuwa ni ziwa ambalo lina virutubisho vingi kuliko ziwa lolote ambalo limewahi kutoka. Kwa hiyo usiogope ukasema yatakuwa maziwa machafu, hakuna. Yale maziwa ni muhimu sana kwa ajili ya mtoto wako. Sasa ukiwa unayamwaga chini, ukiwa unayamwaga pembeni, unakuwa unaharibu ubora wa afya ya mtoto wako. Sasa tunatakiwa tujue kwamba wewe unapanga kumpa mtoto wako kitu gani? Unapanga kumpa mtoto wako kitu gani? Una mpango wa kitu gani? Unataka mtoto wako awe katika stage gani? Unataka mtoto wako apate virutubisho vipi? Unataka mtoto wako apate chakula kipi kibora zaidi katika afya yake? Kwa hiyo ukiwa unampa maziwa ambayo yalikuwa ni bora, kwanza unalinda afya ya mtoto wako dhidi ya magonjwa, lakini pia unaimarisha kinga yake ya mwili kama tulivyosema, kwa sababu ni mlo uliokamilika. Lakini kitu ambacho kinachotakiwa, mama unakula kitu gani? Yaani wewe unakula kitu gani ili mtoto wako afaidike kupitia kile kitu gani? Mfano unakula mboga ya majani ili upate vitamin. Hiyo vitamin itamfikiaje mtoto wako? Utamnyonyesha. Kwa hiyo ukinywa soda unapata vitamin gani? Ukinywa soda unapata kitu gani? Hebu fikiria hapo. Maana mtoto wako anakosa vile virutubisho ambavyo vinahitajika uvipate. Unaenda unamuongezea makemiko. Kwa maziwa yako yanakuwa hayana ubora. Kwa nini unakuta watoto wengine wanakuwa wananenepa wanapokuwa wananyonyeshwa na mama zao? Kwa nini wengine wanakuwa hawanenepi wanapata magonjwa? Mtoto wako kila siku magonjwa hayaishi, haya likitoka hili likitoka hili. Lakini pia wewe mwanamke ambaye unanyonyesha mtoto, jitahidi usimnyonyeshe mtoto hali ya kuwa una jasho. Jitahidi ukiwa unamnyonyesha mtoto wako, mnyonyeshe katika mazingira ambayo ni salama. Kwa sababu ukiwa unamnyonyesha mtoto wako wakati una jasho, unaanza kutengeneza chemical ambazo hazitakiwi. Mwili unafanya detoxification, mwili unatoa sumu mwilini kwa kupitia jasho. Kwa zile sumu zinazotoka kwa kupitia jasho, unakuja unamnywesha mtoto wako tena. Kwa unakuja unajikuta umetengeneza changamoto mpya kwa mtoto wako. Unakuta mtoto wako kichwa leo kinauma, miguu inauma, kesho tumbo, kesho hichi. Mwanangu anakuwa, sio kweli. Unaharibu afya ya mtoto wako. Unatakiwa vitu vya kutumia vitu vizuri lakini mazingira mazuri. Mtoto wako mnyweshe maziwa katika sehemu nzuri. Usimnyweshe mtoto wako katika mazingira ya jua kali. Mko juani unamnywesha mtoto wako. Maziwa yanapopata jua yanabadilika ubora wake. Maziwa yanapokuwa yanakutana na jasho yanakuwa yako tofauti. Umetoka kushiriki na mwenzako, tayari umechukua mtoto umeanza kunyonyesha. Kaoge kwanza ndio unyonyeshe mtoto, kwa sababu unaharibu ubora wa maziwa ya mtoto wako. Unakuta mtoto wako gesi haziishi. Mtoto kila maziwa yako na majasho na nini. Wewe kila unapokuwa mtoto anakohoa tu, anapiga chafu, unakuta maziwa yako yanavimba yanauma. Kwa hiyo haifai. Kwa hiyo kitu kama hicho ukiwa unatumia, jitahidini sana wanawake. Tunajua kabisa umezaa kwa shida, umeteseka, unakuta umebeba ujauzito, mtoto mpaka anakuja kuzaliwa, jina lako halipo katika jina lake, wewe unakuta mtoto anaitwa jina la baba yake ubini mwingine. Kwa hiyo inakuwa tunajua kwamba inakuwa inawauma, inakuwa
inakera, inaboa. Lakini kwenye hili, ili kulinda afya ya mtoto, tupate mtoto ambaye yuko bora zaidi, basi inatakiwa tufanye namna hiyo. Unatakiwa utumie matunda na mboga mboga nyingi, vyakula vyenye protein, mayai, samaki, maharage, au jitahidi unywe maji mengi ili uzalishe maziwa ambayo yalikuwa ni mazuri, maziwa ambayo yana uwepesi kiasi, yasiwe mazito sana. Lakini pia ukifanya vitu kama hivyo inaongeza uzalishaji wa maziwa. Sasa vyakula gani vya kuepuka kwa mama ambaye ananyonyesha? Vyakula vya kuepuka, acha kutumia pombe. Yaani acha kutumia pombe na vyakula vyote vyenye kafeni. Mama unayenyonyesha hutakiwi kutumia energy, mama unayenyonyesha hutakiwi kutumia kahawa, mama unayenyonyesha usitumie dawa yoyote bila ushauri wa daktari, kwa sababu unakuwa unajitengenezea vitu ambavyo sivyo. Sasa wewe unakunywa pombe, unataka mtoto wako afyonze kitu gani kutoka kwako? Kwa sababu mtoto wako anakula kile ambacho unachokila wewe. Sasa unakunywa pombe, mtoto wako unataka anywe kitu gani? Unamtengenezea mazingira gani? Unamtengenezea kitu gani katika mwili wake? Kwa hiyo hicho kitu hakifai. Lakini pia tunajua kuna changamoto za kunyonyesha, tunazifahamu ziko nyingi. Mfano maumivu ya machuchu, wengine unakuta maziwa anakuwa mtoto kakohoa wakati ananyonya, maziwa karudisha ndani, unajikuta unapata maumivu kidogo. Tunaelewa hivyo vitu kwa sababu ya changamoto zinatokea. Lakini pia maziwa kutoka kidogo. Kwa sababu gani maziwa yanatoka kidogo? Kitu gani unachokula? Unakuta mama mjamzito au mama unayenyonyesha unashindwa kutumia virutubisho ambavyo ni bora zaidi. Ni kizuri ni kwamba tunavyo virutubisho kwa ajili ya mama anayenyonyesha ili apate maziwa yaliokuwa bora, lakini pia kwa ajili ya kulinda afya yake na afya ya mtoto. Lakini pia wakati mwingine tunaelewa wanawake wanapitia, mtoto anakataa kabisa kunyonya. Mtoto anakataa kabisa kunyonya. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo tunaweza tukakutengenezea mtoto wako akajikuta anapenda kunyonya. Kuna virutubisho ambavyo tunakupatia wewe mama, unakuwa unavitumia. Unaweza ukawa unamkamulia mtoto wako maziwa, unamchanganyia na hicho kirutubisho, akiwa anakunywa anapenda zaidi, inampa hamasa zaidi ya kutaka kujua maziwa yako wapi ili aweze kunyonya. Kitu kingine ambacho muda sahihi wa kunyonyesha mtoto, inatakiwa mtoto wako kwanza anatakiwa miezi 6 yote ya kwanza anatakiwa anywe maziwa ya mama peke yake. Baada hapo sasa anaweza akaanza kujikuta anaanza kunywa maziwa, anaanza kunywa maji, anaanza kunywa maziwa ya ng'ombe. Hiyo ni nzuri sana. Lakini faida kwa mama, inarudisha mwili katika hali ya kawaida ukiwa ni mtu ambaye unafuata ratiba vizuri. Lakini pia inapunguza hatari kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu mtoto asipokuwa anyonyi basi unajitengenezea magonjwa mengi sana mwilini kwa mama ambaye hunyonyeshi. Lakini pia unaimarisha uhusiano wako na mtoto. Mtoto anajenga bondi ya kwako na mama, anaona kabisa okay, mimi nikihitaji kitu mama pale yupo ananisaidia. Kwa hiyo ushauri wa muhimu au tuseme kama onyo, jitahidi sana kunyonyesha mtoto mara kwa mara. Hakikisha mtoto wako anashika ziwa vizuri. Jitahidi mtoto wako anapata mapumziko ya kutosha. Mtoto wako anapokuwa anakula, anapokuwa anakunywa maziwa, basi jitahidi sana anapata muda wa kupumzika wa kutosha. Yaani sio mtoto unamsumbua mara kwa mara. Tunatakiwa tujue kwamba kunyonyesha ni zawadi kubwa kwa mtoto wako. Kwa hiyo hakikisha unamfanyia kwa usahihi na hakikisha mtoto wako anapata kitu kizuri. Yaani mjengee mazingira mtoto wako kuanzia utotoni kwamba anapata kitu bora zaidi. Kwa hiyo kwa wewe mama unayenyonyesha, unaweza kusubscribe ili kupata mafunzo ambayo tutakuwa tunayazungumza kuhusu masuala mbalimbali. Na leo tumeanza na wewe unayenyonyesha. Tutakuja kuzungumza mtoto wako anapokuwa na changamoto, utamsaidia kitu gani, utafanya kitu gani. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki, tutaona katika vipindi vinavyokuja. Asante sana na bye bye. Tutaona katika vipindi vinavyokuja.